Musumbi William Ruto ni wakuli okunikili utwaiwe kuthima kilakine thiwendeke nile na kuite General Francis Ogola na kuwete kikuchake. Aine na hambo yani kuya kaunti na CIA ya Ruto ni wevitakana nuku ikithia kana mevea yonde ya uthingilila mwuo makundi mautwaisi okunikili mevo madhuime kila vandu kitumi chande kesu kuvaluka kavindani kawua tongo imazi miyo matongo uwe ni Kalonzo Musyoka mutongo uwa chama cha NAK Martha Karua Governor wa CIA ya James Orengo na Senator Oburu Oginga maikuli ya musiwa mututia General Francis Ogola weyu umilie kudhu imaki lakina ende kenisu lina musangi na mauvombe yange. President of the Republic of Kenya. Musumbi William Ruto nene ya chathini chakumuma semu nene wa itasi ya Kenya mututia General Francis Ogola. Chathi kila kia tuwa iso kwisu ne wakua chamba unani wa imwasi andongo ikana. Ukuni kilimbe yange uluwa kila kina atumisu ndeke ii kukua chamba anga na kuwa mwanene uwa itakatua movisa angi ni watu iswa. Nukienda kuthia na umo wa mbanga ii. I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogola. And I want to assure the country that the KDF, our Kenya Air Force, have the requisite integrity and professionalism to make sure that there will be no shroud of doubt on what happened to General Ogola. Musumbi ni waikithi senenze kana ungu wa utongo iwake vaindongo ya kiserikali kavikia kwa sedhai kwanza ite kueleka wenda extrajudicial killings. Kwa kiyo dhingilila kana ukunikili wako dhiana umo wandeke ii kuvaluka na kwa kana mwakino mvaka utoisue. As has been said here by others, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations. Watauna wa mulika na Major Ogola tovisa unadhukuma eyumite munona unende tenzi ya ke. Many people may say many things because they don't understand what those of us who have worked closely with General Ogola understand about the potential that he would do for our country. I was very proud working with this man, General Ogola, and I know for sure that I made the right decision, and if I had another chance to appoint him, I would appoint him again as the CDF of Kenya. Na kisenecha wa kaunti ya CIA ya Oburu Odinga ni wakule musiwa mtoto yako kwa chamba wiseso ya kuambiso kwa ukuni kilimbea ngeno kenda. Kuthia na umo wake kuchake, uneni wake ukuka itina wa mwana ya wa mtoto ya Ogola Joel Rabuku kueta kana vaiva tawa kutoa isi ya ukuni kili. Uthia na umo wake kukie na vula wa uweta chivi ndayambe ndongo isi ya serikali na manose ya kumelembe taya nyanza kwa sisi ya madhayu kwanze ite kueleka. Na watu wache kusema hizo maneno zao ati he did this, these guys were friends in state house. Yinyi amchai kwenda huko. Mimi mzelo alipata niambia na kwenda president sana kwa friends. So hiyo maneno from today, unless you're quoting me, mwachane nayo. Hata niliona excellency jana umeshika macho kidogo. Watu wakasema hii ni machozi ya crocodile, these are fake. In my heart, from what I know it was genuine. The death was an accident, but even though it is an accident, in this region we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. Uneni wake wakunikila umo wambanga ieno kwa tuwemba unindongo ya kiamakia waipa Stephen Kalonzo Musyoka wakiamakia na Kenya Martha Karua onduma na governor wa county A. James Orengo. I associate myself fully with what our brother Senator Oburu has said. Mr. President, this is a straightforward thing. We have heard that a team has been constituted to look into the circumstances under which General Ogola fell
What Kenyans want, Mr. President, is simply to make it public. The matter of General Ogolla goes beyond our sister Eileen and our beautiful kids. It's a national thing, for the truth must come out. When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation. And since an inquiry has already been formed, we look forward to a speedy investigation. Mwanene uwe itasi ya Kenya mtoto ya General Francis Ogolla ni wadhu musemusine kwa kiauto inuwa nye kaunti ni Siaya. Na pala wadhi kwanzi inuwa matuku watatu wanda masaa miongo mwanza na eliti na wakutiwa ni dhayo kwa ke kuyanana na maandikithio make ilo na idhayo. Kuripote ya vlingu wa Mauvo ni Lina Musangi.